Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Ashley Nassary, namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Napenda kumshukuru Mungu kwa neema yake na kibali chake. Mwaka huu ametupa neema ya kuingia katika majira mapya ya kumfanyia ibada. Ibada hii itakuwa inaitwa Nguvu ya Ibada na itakuwa recorded live kwa mfumo wa DVD. Na tunategemea kuifanya hii ibada katika kanisa la Wait Alive Church tarehe 29 Oktoba kuanzia saa 3 usiku mpaka alfajiri. Kwa hiyo niko hapa kukukaribisha wewe mkazi wa jiji la Dar es Salaam. Hata kama uko nje ya jiji la Dar es Salaam, tunakukaribisha sana. Kama uko Arusha, kama uko Mwanza, kama uko Mbeya, karibu sana tuweze kushiriki ibada hii. Naamini kabisa kuna kitu cha kimungu kitaenda kuzaliwa kwenye maisha yako. Naamini kabisa hautabaki kama ulivyo. Na ibada hii tunategemea kuwa na watumishi kadhaa kutoka nje na ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo ninaamini kabisa hautaondoka kama ulivyokuja. Kwa hiyo ninapenda pia kukukaribisha wewe ambaye ungependa kuchangia kwa namna moja ama nyingine kwa fedha yako. Unaweza kusupport pia kwa maombi. Unaweza kusupport pia kwa ushauri. Naamini kabisa yote haya ni kwa ajili ya utukufu wa Jehova. Kwa hiyo karibu sana na Mungu akubariki sana. Amen.